Mambo. Kwa nini umetuliaje hapo peke yako? Kwa fiti unaitwa? Maureen. Maureen, uko single by any chance? Kama unaweza dai kwa muri wangu, natafuta mabeshte. Unaishuka? Nivea tu nimekuona kuja hivi nikasema kwanza nigote memory wangu alafu nikamgote. Naza maybe have your number, maybe tunaweza link up. Okay, koni umejam. Mbona? Kuna maswali mengi. Eh, so najua sasa siwezi jua mbona umejam. Kama tu ni hivyo hivyo tu. Bro, kuna ma feelings mbaya mbaya leo. Ama that's your norm. Haya. Sawa, asante lakini. Ewe. Yaani uko kwa nini siwezi pata hadi namba yako? Bye. Mbona? Sorry? Emotional, damn it! Make it on the not man. You know what you are? EP, aka enemy of progress. You gonna get it? Sasa like sani, kosa kiere into kona ni mishuali. Surely like ni kosa kiere leo kujua usalimia ni kujua juu udai boy. Kikelele simba siro. Tena ngori, nimebambika kukumit. Na by the way naitwa John. Nafanyanga photography part time, full time. Gari! I never spelled it. Nakuanga fanyanga accounts. But bado sijamaliza shule. Yep. Na? Oh! What? Maliza mbana. Kwa nani maliza shule? But sahi nafanya degree of pili. Yeah. I just want to get to know you kidogo tu. Yani? Kuna mambo zangu. Sawa tu, but it's a big deal, sindo? Bye. Kuna next time? Sijua mingi sana. Sindo? Bye. Till next time. Next time ukinona ugote. No. Po. Bro, leo hujapika manze? Manze, jo, ameniambia niko na kierere. Unakataza leo? Ndio chufa. Sichachi. Nimeambia niko na kierere. Who am I to say yes or no? Mimi nakaa kwa mimi.